falsafa ya njiwa jike ni kwamba hakubali kufanya mapenzi na dume mpaka yule dume atakapomlisha na kuona kwamba ametosheka, ameridhika. Ndipo yule njiwa jike anakubali kufanya mapenzi na yule njiwa dume. Ndugu zangu, kutoka kwa njiwa jike atuone kwamba ni kitu fulani cha kipumbavu. Kuna kitu fulani ambacho tunajifunza kutoka kwa huyu njiwa jike, hasa sisi akina dada, hasa sisi akina mama. Kwa mara nyingi tumekuwa tunajikuta tunashawishika na vitu vidogo vidogo. Tunajikuta tumeingia katika mahusiano ya muda mfupi na kujikuta tumeingia katika kupata shida nyingine mbalimbali ambazo matokeo yake tunazibeba sisi wenyewe. Sasa jikuta tumeenda baa siku hiyo hiyo, tumejikuta tumepata na ujauzito, ambapo sasa mtu mwenyewe hatumfahamu na hatujui anatokea wapi, na matokeo yake sasa inakuwa ni changamoto kwetu kulibeba jukumu hilo tukiwa peke yetu, ambacho hichi sasa kinapelekea ongezeko la single mother katika jumuiya zetu, katika maisha yetu. Lakini laiti kama tungejifunza kutoka kwa njiwa jike, isingekuwa rahisi kumwamini mtu kirahisi mtu ambaye humfahamu. Hivyo basi ndugu zangu, hasa akina dada na akina mama, kutoka kwenye falsafa ya njiwa jike itufunze kuwa waaminifu, itufunze kutulia, itufunze kuona maisha yetu ni ya thamani na si ya kuharibiwa kirahisi rahisi. Tuwe wavumilivu, tusijirahisishe kwa watu ambao hatuwaamini, bali tuwe wavumilivu mpaka pale ambapo tutakapoona kwamba huyu mtu ni mwema na ana upendo na msaada katika maisha yetu, ndio tuwe tayari kuingia naye katika mahusiano na hata kupata naye watoto ambao ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.